yani serikali yenu ya Machakos. Kwa hivyo Wavinya akikutana na Ruto, mmoja ni president wa Kenya, mwingine ni president wa Machakos. Na hiyo ndio ilivyo gavana wa Machakos. Kwa hivyo mjue mamlaka yote yako hapa. Na mwene engene mabata menyu, mwene engene mutena wia. Nye tamusese wa onde, patili ilo wa waipa. Ni mba ni jomunuku mabata koko, na mbao. Ona amala mabinyi wanangi, nga matevezia. Gye wabinyi akwaze wea, andota tumeo vioma. Vioma dandawa kezo tutabia. Nimeona yote. Nimeona yote. Yani tumeona yote Kenya hii mukamba ikwate na wewe bakavyo kuli yuba hiki rukia uzia kalonzo toka president wa Kenya. Mwego ndo nasia. Baiki. Kila kimbone Ruto na niwisi. In fact anaye gene si kalonzo no unga umpinga 2027. Niwisi. Ruto niwisi. Na wote ninawajua Ruto, Raila, wote ninawajua Uhuru hawa. Tunawajua. Lakini mimi napenda nchi yangu kabisa. Ndio sababu nea domaitu kwa mara ya tatu mfululizo. Eka ina adokitu kune Raila. You are the loo mani ya nata yukui. Kalonzo 2027. The loo siwa nze. We kalonzo 2027. The loo. Iba kitu. Kaitu yukua jie. Ano makani siende tosio. Lakini mbea maundu onde. Kenya hivyo na Mungu. Silange siye na maana. Wengia there through seven falls down. Inaitua high ground falls down. Tutusema tutashirikiana na Ruto na serikali yake. Watu wetu wapata manufaa. Nikanama nyivye. Liuwo. Kwezi etikile vienda kutenge meambua.